zaidi kuhusiana na top 10 hii unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu ya Soka Letu 24. Link ipo kwenye description. Na nafasi ya kwanza ni kukumbusha kwamba taarifa mbalimbali za michezo unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya Soka Letu 24. Pia usisahau mambo yote ya hayo unaweza kuyapata kupitia application yetu ya SI News app. Download application hiyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.